Amanda. Niko fresh, niko poa. Asante Mungu kwa pumzi ninayopumua. Na kuombea mama umeleta kwenye dunia. Leo utafly kidogo minawe tukiongea. Kwanza pole kwa msiba baba metangulia. Najua na kazi zito ya kuongoza familia. Kabla baba kufariki kuna mambo yalitokea. Wapo waliopenda wengine walichukia. Mama, wewe na baba najua ni ukoo mmoja. Ila mama, wewe na baba najua sio kitu kimoja. Umejaliwa hekima, busara na upendo. Inshallah tafika mbali usipobadili mwenendo. Kuna baba wadogo hawa kwa nao makini. Bado hawaamini kama ndio umeshika mpini. Waongo, wanafiki, wamejawa ufitini. Wanangoja uteleze ili wakupige chini. Cha maradhi kifo kitatumbua mama, tusipoziba ufa hakika tutajenga ukuta. Kuna mambo ya msingi ni lazima kuyaongea mama, sio kubaya ni kujenga familia. Baba alikuwa mkali mama mwenyewe unajua, yani tulishi kwa tabu japokuwa ni wakishua. Sio sisi tu mpaka wageni walikimbia. Husu kaka yangu Ibra natumai ulisikia, naye alikimbia. Ameacha mke na watoto pia. Wengine walipotea tu hatujui wako wapi. Sema neno kuhusu hili mama tutoe wasiwasi. Mama, jai kiuma tunaruhusiwa kusema. Ukikosea tunaruhusiwa kuongea au ndio kama. Hii ni ngoma ambayo ni Mitego amefungiwa na Basata, lakini watu wamekuwa kama waelewi kosa nini. Ni Basata wanasema kuwa mauzui yaliyotumika humu haitakiwa naye amhusishie hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kama unavyojua ametutoka, so Basata kupenda kuona ni wa Mitego mumhusisha marehemu na nini na nini, kwa amemwambia aondoe nyi baadhi ya maneno kwenye nyimbo yake, lakini imekuwa ngumu kidogo kwa ni wa Mitego kwa kuwa tayari yeye ameshatumia pesa na gharama kuandaa video pamoja na audio. So ameshangaa kuona Basata ameshaumekataa ngoma na ameona hamna kitu kibaya kilichosemwa. Kwa upande wangu mimi naona ni sawa tu, ngoma ipite, hamna kibaya, but mimi nataka wewe nione comment yako. Unaonaje, ni sawa kwa Basata kuifungia ngoma au waiachie? Yeah, issue Moda TV, usahau kusubscribe, ngoma kali kama yapo. Yeah, acha nikatafute.